Baada ya tamasha la Nguvu ya Mungu season 1, hii ni season 2 sasa. Kwaya ya malaika mkuu Gabriel, parokia ya Ruaha Morogoro, kwa mara nyingine tena tunakuletea tamasha kubwa la uimbaji. Litakalofanyika tarehe 29 mwezi wa 10/2023, parokiani Ruaha. Siku hiyo kwaya zaidi ya 10 zitashiriki. Kutakuwa na burudani za kutosha. Pia siku hiyo kutakuwa na uzinduzi wa album toka kwaya ya malaika mkuu Gabriel itwayo Watoto na Malezi. Unakosaje? Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari 0785876898. Usikose kuhudhuria tamasha hili la Nguvu ya Mungu. Hii ni season 2 sasa.